Pia tuko na mwamuzi wa netball, na mashindano ya netball yamemalizika katika viwanja hivi na kwenda kuibuka mabingwa kwa baadhi ya timu ambazo zimeshiriki katika mashindano haya ya Shimi Semita. Naitwa Mwalimu Kilongozi Ray Mohamed. Mimi ni mjumbe wa chama cha netball taifa, nikiwa ni mkufunzi lakini pia ni msimamizi wa mashindano haya ya Shimi Semita. Tunahitimisha mashindano yetu ya Shimi Semita tukiwa tayari na matokeo kamili ya mshindi katika netball. Jiji Dodoma wamechukua ushindi wa kwanza, Dar es Salaam City wamechukua ushindi wa pili, na wenyeji manispaa ya Morogoro wamechukua ushindi wa tatu. Na pia timu yenye nidhamu bora ilikuwa ni ile ya kutoka Ngara DC. Mashindano kwa ujumla yalikuwa ni makubwa na ni mazuri sana, yanavutia pamoja na changamoto ndogo ndogo za vifaa na vitu vingine, lakini mashindano yamekwenda vizuri. Tunaishukuru sana TAMISEMI kwa maandalizi mazuri, lakini pia na Mama Samia Cup kuweza kurudisha haya mashindano, kwa sababu bila kuwa na kiongozi jasiri na mpenda watu kama Mama Samia, nadhani haya mashindano yasingeweza kurudi na kuwafanya watumishi waweze kujisikia wako pamoja na kujumuika pamoja, na hasa katika kuendeleza afya zao na kuweka utumishi bora na uadilifu katika kazi zao za kila siku. Wito wangu kwa watumishi pamoja na viongozi wa halmashauri, yani wanawake wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi, mamea wa jiji na mamea wa halmashauri na manispaa, ni kwamba wawape nafasi wachezaji waweze kucheza na washiriki, ili mashindano yajayo yaweze kuwa na mvuto. Na kama unavyojua timu zimekuja zina timu moja moja, lakini tuna imani safari ijayo kutakuwa na ushiriki mkubwa wa mashindano haya yakawa kivutio kikubwa sana. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Jamhuri, mji kasoro bahari. Mimi ni Bryson Basu na hii ni Meji Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Jifunze mengi kupitia Fichua Ujasiriamali yaliyojiri Ibadani Sports News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe.